career Ruto, Swali. Kama ni kuhamisha wasee, mungehamisha kama meshabonga nao. Sawa? Ndio vizuri. Kuliko watu wameshara haribu kazi za watu wengine waendi job. Hawakuwapea notice before wahamishe. Walipea nani Shwali? Hakuna notice amepeana. Amepeana juzi akisema wasee wahame, waende Kangundo. Msale toka hapa di Kangundo, ukambani Shwali. Mimi nasema Ruto angekaa na wasee chini awabongeshe. Ni watu wabigi, wana understand. Kama unataka kuhama, tutahama. But you don't come to say siku moja ati mtoke. Tutatoka tuenda wapi? Kina maelewano. Ni mambo ya kuelewana. Serikali mkae chini na wananchi, muelewane na wananchi. Hivyo tu bana. Hii tunaumia sana, tunaumia. Wasi usisikize, sikiza bana kwa ripota. Kevin. Tunataka kazi na durufia, tuna kazi. Watu wengine hatuna job. So guys, saizi hivi ndivyo Marikiti market inaendelea. Wasi wanasema walipewa notice waweze kuhama hii soko bila hata any notice. That's the real situation venye kuko. Let's go.
barabara za juu, kwa kimu za juu, wacha kumbiwa kidogo sakaja, unachukia watu kwa soko. Kikiria barabara za juu, kwa kimu za juu, CBD, kwa kimu za juu. Tutakula wapi? Tuko jaza hii. Nyumba ninalipishwa. Nitalipa na nini? Unaniambia niende wapi? ID niko nayo naifanyi kazi. Unataka niende wapi sakaja? Makuwa tutaenda wapi? Huku tiko tunakulaga. Hizo kwa ni ya miaka gapi hapa? Imekuja jana. Hizo kwa imekuja jana. Nikuulize. Umechaguliwa juzi. Tumepata hiyo soko hapo ikiuzwa. Tunaliwaka batuta huko. Sakaja usitupime. Usitupime sakaja. Wanayi usitupime. Sisi makuwa tuendi. Aqui é tu. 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 A
Kama ni urupa utaenda. Na urupa.
Hii soko ndio inatulisha. Hii soko ndio inatulisha. Atuidi, atuidi mwisho huko ya Western. Watu wengi wanaka huruka. Tunatoka nyumbani kuja kutafuta town. Tunatolewa town kwenda kutafuta nyumbani. Inawezekana? Nasema hivi, Sakaja jilete huku. Kama huwezi kujileta Makanjo waende Kangundo Road. Sisi soko ikae hapa kwa kwanza. Mimi naongea kama niko sasa nifu. Tulia naongea wewe, mimi ni mpigi naongea. Mimi nataka niseme hivi, hii soko inarudisha watu wengi. Makanjo wao wamekaa kofi, kofisi. Na sisi tunataka aje, hao Makanjo waame waende huko, hapa ikae soko. Tuwezi ama hapa, ama Sakaja jilete mwenye. Lakini wengine ni mawajinga. Matone tao. Ado ada utangata de bala bala bala. Matone sisi tao. Oya. Pia nyinyi tunajua mnatuma mtuchukue picha ndio tumani. Hapana, hapana. Nataka mmetuzoea. Sakaja amekuja kuondoka. Waje mtuke. Enawe zana. Hata mimi nikitoka kwa nyumba nimeambia bibi naenda rudi ama nisirudi. Enawe zana, waje mtuke. Enawe zana. Sawa, fiti fiti. Tumechoka. Eh bauza, soko ndio nataka kuuza. Atutoki. Mwambie kama ni Uru Park tutaenda kuuzia huko. Kangudo apeleke mama yake auzie kule Sakaja umbo. Sakaja, koni master tuko tumeongea saa ngapi Sakaja? Sakaja kwa wapi? Sakaja. Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Kabilize, hata mimi soko alikuwa na nguvu kumliko. Alafu ngoja aende kamaliza. Hiyo jiga nafanya barabara hii Sakaja. Unataka kumalizia ngoja. Ah, bana. Jana tukonja. Mwambie kwa hiyo afanye kazi. Acha. Patsoni. Hey, what's up? You're going to get my phone.